be some other name, what in a name, that which we call a rose. By any other word... Ni sawa tu. Hata namaliza kuandika play ingine niko na. Ingine kama ya Shakespeare. By a name I know not how to tell thee who I am. What does this guy know about being Romeo? The best this guy can do is clean my boxes. Unajua kwa na ujinga moja, unajua nanga wewe ni mjanja sana, si ndio? Wewe utanipata pata. Wewe unafundisha kijana yako kupiga piga mdomo, si ndio? Please don't punish my mother for my sins. Akitema hiyo mate mbaya. Utakuwa writer mkubwa, utakuwa actor mkubwa aki. Sasa mtu kama mimi, mtu amezoea tu Islam life. Hata ikuaje mkubwa.